It is going to reach a stage where we are looking for two. What are we looking for? Hi, Jesus. Kuwasalimia ninyi wote na kuwashukuru ninyi nyote kwa kuja kushirikiana na mimi. Nimekuwa cleared kugombania hii kiti ya ubunge ya hapa Kiambu constituency. Na ninawaambia watu, sasa tujitayarishe, tupige ground na hii kiti tunyanyakua. Ama tunyakui na kiti. Na tunyanyakua na kiti ya Tujibebe Wakenya party. Sasa tukianzia hapa, tuigie ward zetu zote, ndio tuweze kuomba kura. Kura hapa Kiambu, hawa vijana wamesema wanaomoka na mama. Tunasema kura kwa mama. Kura kwa mama, mama Suluhu, yeye ndiye atawaletea suluhu zao, ndio tuweze kujenga Kiambu. Tusonge, tukisonganga. Tuko pamoja? Pamoja kabisa. Nikisema naanzia Kiambu town, tumeshapatiana party list ya vile tutakuwa tunaenda, tunatembea kwa mashinani. Kwa hivyo mimi nimeshapatiana yangu. Tutaanza hapa Kiambu, tuigie wodi ya Riabai, tuende wodi ya Tinganga, tumarizie na Duberi. Kwa hivyo kila siku tutakuwa na watu kwa ground wakienda kutuombea kura. Sisi tunafanya kampeni ya amani. Mimi ninasema mwenye anagombania kiti akikuja kukuomba kura, msikize. Lakini mnajua kura ni kwa nani? Mama Suluhu. Kwa Mama Suluhu. Mama Suluhu. Kura ya amani.